disappoint bana. Walai. Eh, bana simu na kwambia ni fall na Brayo bana. Ah. Ukadu. Bana na kwambia story ya Dubai sitaka kusikia bana. Bana si vina alifall na Brayo hivi, wivungili ikaniingilia. Nikajam na Brayo. Kujam na Brayo hivi Brayo pia na jam. Eh. So na kwambia bana mimi tulichapana na Brayo. Wewe bana juu isto bana na kwambia ni brand best yako. Si mimi si Mr. Kibokea bana. Ude mani disappoint bana. Nakwambia bana yule dem bana. Venye yule dem ni mrembo bana. Wewe uji venye yule dem ni mrembo. Kweli. Nakwambia bana mimi hata ningekuwa wewe ningejam na wewe. Alafu mimi singekea yeye ni best yangu what whatever. Mimi sitaki kusikia kuna hakuna mtu mwenye atanitoa kwa yule dem. Mimi nakwambia. Nakwambia. Na wewe dem wako kwa nini yeye ni mbeti sana? Yule dem wewe hujaona kala yake. Ona huyu manzee nakwambia bana wewe. Wewe unijui vitu. Bana nakwambia nyinyi na Brayo. Mtamjua mjui. Si wadanganyi. Mtajua mjui. Nakwambia bana mimi nitajam na nyinyi. Sikudanganyi. Mimi naye nakwambia ukweli. Na mimi hata bana nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli.